Natumaini uko poa, ubuheri wa afya. Karibu sana kwenye channel yako pendwa kabisa. Naomba ulike, usubscribe, ehe, na ucomment. Maana mada ya leo ni moto sana, hot hot hot. Na hapo namuona Aunt Ezekiel, nikukumbushe tu leo tunaongelea mastaa ambao hawajichubui jamani. Yes, tutaongea mastaa 10. Nitakukumbusha kuna wengine maybe umewasahau, basi wote utawaona hapa. Lakini tumeanza na Aunt Ezekiel, najua unamjua vizuri sana, haitaji maelezo mengi kabisa. Now tunaye Mwasiti na Chidi. Yes, huyu ni Mwasiti, alivuma sana enzi fulani hivi. Ni Black Queen, hajichubui mpaka leo hii, ameweza ku maintain rangi yake. Hivyo tumpe saluti nyingi sana kwake kwa kuendelea kuwa Black African. Yes. Hivyo tumpe kongole zake, na huu ni wasaa wako wewe wa kuniambia kama kuna mtu ambaye nimemsahau ama unapenda sana rangi yake, kwa sababu mimi nimechukua watu 10 tu peke yake. Yes, unamjua huyu eh? Huyu ni Mona Lisa ambaye hazeeki jamani. Eh, kila siku anazidi kuwa binti mpaka mwanae sasa amekuwa mkubwa sana. Lakini bado yeye anaendelea kuwa relevant kwenye kiwanda chetu cha sanaa, kwenye maigizo, kwenye matangazo, anafanya vizuri sana, lakini huku akiendelea kuulinda uafrika wake, kuendelea kuilinda ngozi yake kwa kupaka mafuta sahihi, sio yale yanayobadilisha ngozi. Hivyo tumpe kongole sana. Huyu bwana ni Mona Lisa. Anaifuataye ni Queen of Melodies jamani, Lady JD. Nani asemjua huyu zen ding ding ding. Jamani hadi niwanze kuimbia. Yes, ongera zake nyingi sana kwa Master, kwa Queen, yani kwa kila kitu chake ambacho amefanya, lakini bado ameweza kumaintain rangi yake. Huyu dada ni tajiri jamani, kwa ambao hamjui, lakini pamoja na utajiri wake alisema hapana, mimi naendelea kuulinda uafrika wangu, utanzania wangu, rangi yangu ni nzuri na asili. Hivyo akiendelea kuhamasisha watoto wadogo waachane na mambo ya mikorogo. Ehe jamani, nani amjui huyu, nani amkumbuki huyu? Ni Ndumbangwe Misayo ndio jina lake halisi, almaarufu kama nani, mtaje basi hapo hapo. Yes, huyu ni Tea, hilo ndio jina lake la uigizaji, lakini jina lake halisi ndio hilo ambalo nimekutajia. Na yeye ni mkongwe sana kwenye masuala ya filamu, ameshika hela, amepata umaarufu, lakini alisema hapana, rangi yangu naipenda sana na nastahili kuitunza kama ilivyo. Mpaka leo hii 2024 bado anaendelea kuitunza ngozi yake vizuri kabisa kabisa kabisa. Hivyo na yeye tumpe kongole zake jamani. Ila sio tu wa zamani, hata upcoming nao wamekuja vizuri sana, wameshika umaarufu, lakini bado hawajaweza kubadilisha rangi zao. Tunaye Fina hapa, naye ni mfano wa kuigwa sana, ni Queen of Bongo Flavor, na yeye anaimba nyimbo nzuri, umaarufu tayari anao, ameshapata ule ustar, lakini ameona hapana, ni vyema nikaendelea ku maintain rangi yangu. Ukiachana na mimi ni star, najulikana, napenda fashion, napenda kila kitu, lakini ngozi yake kwanza. Anapenda sana ngozi yake, na hivyo ndivyo anaendelea kuitunza, nasi tunamhamasisha aendelee kuitunza. Upcoming mwingine ni huyu hapa ambaye ni Abigail Charms, ambaye ni Queen of Bongo Flavor. Sasa hivi ameingia kwenye headline nyingi sana jamani, maarufu sana amekuwa, lakini bado anaendelea kujimaintain rangi yake halisi kabisa, anaitunza, na kila siku yeye anaendelea kupaa, especially kwenye mambo ya muziki, ametuwakilisha duniani, amesainiwa kwenye lebo kubwa sana. Lakini yote hayo ameweza kuyaachieve, akasema hapana, pamoja na ustar wote, ustar mwingi, lakini bado napenda ngozi yangu. Okay, huyu hapa mwingine ni star mwingine upcoming, sio kama hao wengine wa zamani sana, lakini na yeye amesema hapana, licha ya kuwa nimezaliwa kwenye umaarufu, umaarufu na ujua sana, hivyo siwezi kujibadilisha rangi yangu, naendelea ku maintain color yangu kama ambavyo yeye anapenda kujiita malkia, basi na mimi namuita malkia pia hivyo hivyo,
Huyu ni Malkia Karen. Hongera sana kwa kuendelea ku maintain rangi yako nzuri sana ya asili ya Kitanzania, ya Afrika. Mhm. Okay. Hongera sana kwa mwingine huyu hapa, maarufu sana sana sana. Huyu naye ni upcoming, sio kama hao wasanii wa enzi wa longi, lakini na yeye amesema hapana, pamoja mimi nimepata umaarufu mkubwa sana Afrika na nje ya Afrika. Nimeshirikishwa kwenye makampuni mengi, nimeenda nchi nyingi, lakini no. I won't change my color. Huyu ni Zuchu, na yeye anaendelea kuwa Black Queen, African Queen, Tanzanian Queen. Asante sana kwa kuendelea ku maintain rangi yako, na sisi tunakuhamasisha uendelee hivyo hivyo, usibadilishe rangi. Yes, another queen, another female artist, another popular person. Huyu ni Vanessa Mdee. Sasa hivi bwana ni Marekani mwenzetu huyu. Umarekani mwingi kwa sababu anaishi huko Umarekanini, lakini pamoja na kuwepo huko Umarekanini akasema hapana, napenda sana kuwa Mwafrika, Mtanzania. Hivyo basi sitoweza kubadilisha rangi yangu, nitaendelea kuwa African Queen, Tanzanian Queen, hata popote pale nitakapoenda. Kwa hiyo atambulike hivyo jamani, rangi yake bado anayo ya asili, anaitunza, anailinda. Endelea kufuatilia hadi mwisho, manake mastani wengi sana. Na mimi nimekuletea 10 tu, naomba unikumbushe ambao nimewaacha. Huyu ni Maua Sama, Sama Queen. Sama Queen, huyu ni African Queen, anaendelea kuitunza ngozi yake pamoja na superstar wote aliyokuwa nao, pamoja na kutuletea mziki mzuri, lakini bado anaendelea ku maintain rangi yake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.